Ndani ya studio ili tuweze kujadili mengi zaidi kuhusiana na afya zetu. Kama ilivyo ada siku ya Jumatatu, huwa tunajadili mengi zaidi kuhusiana na afya zetu, na hilo kama jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza, tutakuwa tukiegemea sana upande wa kina dada ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na pregnancy ama ukipenda ujauzito. Kipi cha kufanya wakati ambapo labda mama ni mjamzito? Kipi ambacho afai kufanya, na wakati gani ambapo ukiona kitu fulani kimetokea wafaa kwenda kutafuta matibabu? Naamini kwamba utajifunza mawili matatu pia hata kwako bwana, ili wakati ambapo labda unaona mama pale nyumbani anahangaika hangaika na alikuwa umesikia kitu kama hicho ambacho kinaweza kikamsaidia, namwambia mama vipi wafaa kwenda hospitalini. Na mgeni wangu tayari amefika ndani ya studio. Dadangu, hujambo? Sijambo sana. Nafurahi kukuona. Tabasamu ni la hapa ama huwa liko kila mahali? La kawaida. Wajua tumezoea kwamba madaktari wengi huwa namuona akiwa kazini, ni ile sura ya kazi. Lakini nafurahi kuona tabasamu lako. Karibu sana katika studio zetu. Asante sana. Msalimie msikilizaji, jitambulishe kabla tuweze kuingia katika mazungumzo yetu jioni ya leo. Msikilizaji, habari ya jioni. Karibu sana katika hii kipindi cha leo. Kwa majina naitwa Regina Mbeti. Mimi ni muuguzi, yani nurse, na nafanya kazi katika hii kaunti ya Mombasa. Nashukuru sana kwa mwaliko wa leo na Baraka FM. Na najua tutajifunza mengi kuhusu na mimba kwa mama wajawazito, lile ninawapasa kufanya na kusoma mengine mengi. Amen. Kazi inaendeleaje? Kazi ni nzuri, ikiwa ni kazi ambayo ninaipenda, kwa sababu ni calling, yani ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Sasa nimekumbuka ile tabasamu, unajua kipindi si kirefu tuliwaona barabarani, sasa hivi umetulia. Tumetulia. Inaonekana mambo mazuri. Si mabaya sana, si tuko, lakini lazima kazi iendelee. Lazima tuhudumie watu. Wow, karibu sana katika studio zetu, na najua leo pia utakuwa ukituhudumia. Na hilo tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuhusiana na pregnancy ama ujauzito, kwa sababu wakati ambapo pale ndipo ambapo maisha huwa yanaanzia, na wakati ambapo mama amepata ule ujauzito lazima ushughulikiwe ili asije akaupoteza, kwa sababu hakuna mzazi hata mmoja ama mama hata mmoja ambaye angetamani kupoteza ule ujauzito. Hivyo basi, ukituelekeza ni namna gani ambavyo anafaa kushughulikia ule ujauzito tangu day one hadi wakati ambapo labda anafika pale kwa kujifungua. Najua yapo mengi tu huko njiani ambayo anafaa kuyafanya, na yote utakuwa ukituelekeza. Labda tuanze tu pale mwanzo, ujauzito umeingia, mama anafaa aushughulikie vipi ama kipi cha kufanya? Kwa kusema kweli, hii safari ya pregnancy ama mimba katika mama ni safari mrefu, na ni safari ambayo yule mama anahitaji watu karibu sana na yeye, ili kumpatia ile support, ndio aweze kukamilisha ile safari ya miezi 9. Na ni wakati ambapo pia wamama wanapitia changamoto mingi, na kuna mahitaji mengi sana katika hiyo safari ya miezi 9. So mwanzo kabisa, wakati mama anapopata akona mimba, ni jambo la kushukuru Mungu kwanza, because kwa sababu Mungu ambaye amepangia ule mtoto ndio ana sababu ya ile kupata ule ujauzito. So hapo ndipo mama anapaswa kujiamini na kujijua, na hapo inapaswa aanze kujua kwamba kuna safari hii ya kwenda mpaka miezi 9 kukamilisha, ili aweze kukua salama na mtoto wake pia akue salama. So jambo la kwanza ama la muhimu ni kwanza kujitunza. Wewe kama mama ujiandae kwa akili na mwili, ili uwe na huo uwezo wa kwenda miezi 9 na pia kumlea mtoto wako vizuri. So jambo la kwanza katika ile miezi, tunasema miezi ya ujauzito ni miezi 9, ambayo imegawanyishwa katika section ama vipindi vitatu, ile first trimester, second trimester na third trimester. So ile miezi ya kwanza tatu ndio muhimu sana katika huo ujauzito, ambapo mama anastahili kuna mambo kadhaa katika hiyo miezi mitatu, the first trimester, ile ya kwanza. Mama anafaa kwanza clinic, hapo ndipo anapaswa kwenda hospitali. Hospitali aanze clinic, afanyiwe vipimo fulani vya damu, vya mikojo, ili kila kitu kwa mwili wake vihakikishwe viko sawa na ako tayari kubeba ule ujauzito. Kwa hiyo hii clinic anafaa kwanza baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, kwa sababu umesema ni ile nini ya kwanza, afaa kwanza kwa muda gani hasa? Sana sana tuna
himiza kila mama aanze at least akifika ile miezi minne, lakini ikitokea jambo ambalo linastahili ama linakupaswa uende kabla hiyo miezi minne mitatu, yafaa immediately ama wakati huo kama kuna jambo lolote ambalo unataka kuhakikisha liko sawa, ama unasikia hauko sawa, mwili umeenda hivi, unasikia kama kutapika kwingi ambayo ni dalili moja ya mwanzo katika miezi ya mwanzo, nafaa unaenda hospitali tu unaangaliwa, alafu na unapewa madawa ama unapewa advice ambayo unatakana kufanya katika hiyo kipindi ama hiyo period. Na pia daktari, katika hiyo miezi ya kwanza mitatu, hapo ndipo ambapo huwa nakuta kwamba akina mama wengi huwa wanapoteza ujauzito, ama visa vingi vya kupoteza ujauzito huwa vinatokea pale. Labda kipi ambacho huwa kinasababisha katika hiyo miezi mitatu, kwa sababu sio kisa kimoja ama viwili ambavyo tumeweza kusikia? Kwa kusema kweli, hivyo umesema ni kweli. Katika ile miezi mitatu ni a certain percentage wanapoteza ile mimba kwa sababu kuna mambo fulani fulani ambayo inaweza tokea. La kwanza kabisa ningesema kama kuna magonjwa fulani ambayo uko nayo kwa mwili, tuseme kwa kawaida ama kwa sana sana kuna malaria, kuna magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya infection na hapa na pale kwenye mwili. Haya yote yanaweza sababisha kupoteza kupoteza ile mimba. So ndo maana ninasema inafaa ya kwamba kama umepata ujauzito, immediately ujiamini, ujijue na uchukue ile step ya kwenda hospitali kama unasikia mwili hauko sawa mapema ili usaidike. Kwa hiyo kikubwa ni kuenda kutafuta hali za matibabu mapema kabla uweze kujielewa zaidi. Na pia huwa nakuta kwamba kuna visa kama vile kisa ile ambayo huwa inaitwa ectopic pregnancy ambazo pia huwa zinatokea katika ile miezi ya kwanza. Nakumbuka kuna sehemu ambapo jarida moja ambalo nilikuwa nasoma na nikapata kwamba kabla iweze kuwa kubwa zaidi kama ile huwa inabidi ama inataka wewe mwenyewe uweze kwenda hospitalini ili kaweze kuangaliwa. Labda kwa hii ni dalili kama zipi ambazo huwa zinatokea ambazo mama akiziona anafaa kwenda hospitalini dharura, kwa sababu kulingana na wengi na madaktari wengi huwa wanatueleza kwamba ile huwa ni hatari sana. Labda ni dalili kama zipi hizi ambazo unafaa ukiona hizi utafute matibabu dharura? Dalili mmoja ningesema ile sana sana huwa mama anapata katika hiyo miezi ya kwanza ama hata katika hiyo safari ni ile kuumwa na tumbo. Unasikia mama anakuja anakuambia anaumwa na tumbo hapa chini ya uma ya kata, nasikia nimechoka. Wengine wanasema nasikia like anaweza kuja anasema pengine anaona damu na ndio ambapo mimba imeanza. So dalili ya kwanza kabisa ni hiyo kuumwa na tumbo. Haistahili kuwa normal ama ni kawaida kuumwa kwa tumbo katika hiyo miezi ya kwanza. Ukiongelelea ectopic pregnancy, hiyo ni tofauti kidogo na ile safari ya kawaida, kwa sababu ectopic pregnancy ni mimba ambayo haijaingia mahali inapaswa kuingia ama ija plant mahali inatakikana kuwa. So iko katika mahali ambapo haitakuwa kubwa na ifike miezi tisa. Na hiyo ni dharura ya kwanza ya kwamba wakati huwa inaleta shida, ukienda ufanye ile picha ama usikie unaumwa sana sehemu moja katika ile sehemu ya chini ya tumbo, ukienda hospitali pengine ufanye ile scan ama ile picha, inaonekana ni ectopic pregnancy. Na ni jambo la dharura. Ectopic pregnancy ni kitu ambacho ni hatari sana katika mama na inaweza sababisha kubleed ndani na ukapoteza hata maisha na ukawa katika hatari. So katika hiyo ectopic pregnancy unafaa inatatuliwa immediately ili kusave ile maisha ya mama. Na pia tukiwa katika ile miezi mitatu ya kwanza, huwa nakuta kwamba vipo vitu ambavyo huwa vinatokea zile dalili, mfano kama vile kuna kule kutapika, au nakuta kwamba ni vitu mbalimbali kwa watu mbalimbali ama kwa kina dada mbalimbali. Labda unaweza katueleza ni kama zipi hizi, kwa sababu wapo wale ambao labda kichwa kinaweza kikamuuma akaamua sasa kwa sababu nasikia maumivu ya kichwa ndio najua kwamba niko na ujauzito,
wacha nitafute hata kama ni painkillers hapa. Akaenda akatafuta zile dawa, akaja akameza, zikamdhuru, na labda kibahati mbaya akapoteza ule ujauzito. Labda unaweza ukatuelekeza baadhi ya hizi vitu ambavyo huwa vinatokea, ama hizi dalili ambazo huwa zinatokea, na ni jinsi gani huyu dada ambaye anaipata kwa mara ya kwanza, ama this new couple ambao labda wanaona kuna utofauti, wasije tena wakaamua wacha tukatafute dawa, lakini kule kutafuta dawa wanakuja kwa wanakuta kwamba sasa ndio ameongeza shida. Okay. So kuna zile dalili za kwanza katika kila mama ama kila ujauzito zinajitokeza. Sana sana kuna dalili hiyo ya kusikia kutapika, kusikia hauna hamu ya kula chakula, umechoka kila wakati mwili, na pia kama vile asubuhi ndo unasikia kwamba umegonjeka sana, ama ile kunaitwa morning sickness. So hizo dalili. Pia kuna dalili ya kusikia katika matiti yanauma, ambayo si kawaida kwa mwanamke. So unasikia ile tenderness. But dalili ya kwanza kabisa ni ile umekosa ile damu yako ya mwezi, ile ulikuwa unangojea kama tarehe tuseme 20, na imefika hata tarehe 20 na kitu ama 30, wiki mbili zimeisha na hujapata. So the first step ama jambo la kwanza kufanya ni ufanye ile kipimo ya pregnancy test to confirm ama ku make sure ya kwamba ile ni ujauzito. Manake kuna mwingine ataskip ama akose ile period, lakini sio ujauzito. Inaweza kuwa ni hormonal imbalance ama sababu nyingine tu ambayo imetokezea ikafanya akose ile period. So ni vizuri kufanya ile test ya kwamba uhakikishe ni pregnancy, and then now from there ile hizi dalili zingine zikikuja kama kusikia ile matiti ziko tenderness ama zinauma, kusikia ile morning sickness, kutapika, ku lose appetite, tumbo limeanza kukua kidogo kidogo, then hapo utakuwa unajua ya kwamba hizi ni dalili za mimba hasa. Aha, ameenda pale, ameconfirm kwamba amefanya vipimo na amepata kwamba ndio ujauzito upo ndani. Alafu sasa zile vitu ama yale magonjwa ambayo umeyataja pale yameanza. Sio magonjwa vile, lakini ni zile dalili ya kina morning sickness, kule kutapika kwa sana. Je, akazidiwa kipi anafaa kufanya, ama tu anafaa kuvumilia mpaka hii safari ishe? Wajua wapo wale ambao anaweza akasema utapika nako kumekuwa kwingi sana. Ni vipi ambavyo unafaa unaweza ukamuelekeza wewe kama muuguzi? Siwezi sema ya kwamba ni kawaida alafu ukae nyumbani kama unasikia hizo dalili, kwa sababu utaendelea kudhoofika, utaendelea kuwa na ile hali mbaya ya kubeba huu ujauzito. So ukisikia ya kwamba unautapika sana kiwango ambacho pia nguvu zako zimeisha kwa mwili, ukienda hospitalini utasaidika. Maanake kuna wao wanakuja hospitalini wametapika, nguvu zimewaisha, mwili hauna maji tena. So inatupasa sisi tuwaekee zile drips, so that again wawe revived ama wakue resuscitated or rehydrated, so that wa come up again to waendele na ile safari yao. Na kama ni kule kukosa hamu ya kula, tunawapatia ile advice ya chakula ambazo wanatakikana kukula. Kama unasikia kukula chakula, si lazima uende na yale masaa ya kukula asubuhi, saa sita, jioni. Unakula saa ile ambayo unasikia kweli mwili unaitisha. So katika hiyo dalili zote, usikae nyumbani tu, nenda hospitalini. Sikiliza muuguzi wako, sikiliza daktari wako, atakupatia mawaida, atakusaidia katika ile dalili ambayo wewe unasikia sana. Kama ni maumivu kwa mwili hapa na pale, atakupatia dawa, ili usije ukanunua dawa pale kwa counter ambazo zinakudhuru na zinadhuru pia ile mimba yako, ikaja ikaharibika kabla ya miezi 9 ikufika. Kwa hiyo usikae nyumbani ukasema kwamba hii kutapika tu ni kawaida tu na inazidi pale, na kuna namna ambavyo unaweza ukasaidika, ama uamue sasa wache niende nikatafute dawa pale. Nakuta kwamba hali umeiharibu zaidi. Tueleze ni mambo gani muhimu ya kufanya wakati ambapo mama ni mjamzito, ili aweze kupata mtoto ambaye ni mwenye afya. Jambo la maana sana, kama nilivyoanza kusema, ni kujiamini na kujielewa. Alafu kutoka hapo uanze kujitunza. Kujitunza inamaanisha ukule vizuri, ufanye kupumzika vizuri. Huko kula vizuri, labda ukieleza zaidi kuna maanisha nini? Kula vizuri inamaanisha wakati huo ujauzito, ama vyakula kama gani? Unalea mtoto, yani unalea kitu ndani yako. So ni wewe na ule ambaye unalea. So ya, inakupasa utie bidii katika ile kula, so that yule mtoto ambaye yuko ndani yako apate kukua. So kuna vyakula vingi ambavyo vina
tarajua katika hiyo safari uanze kuvila kama chakula ambavyo vina madini mengi. Kuna vyakula ambavyo tunasema sana sana ukule kama mboga mboga, nyama, maini, maragwe. Hivi vyakula vinaongezea damu kwa mwili, ambayo kitu ya kwanza muhimu sana katika hii safari ni kuwa na damu ya kutosha. Manake ile damu ambayo uko nayo inatumika sasa kwako na kwa yule mtoto. So usipokula vizuri ina utapata ile damu yako kama pengine ulipimwa pale mwanzo ukaambiwa iko for example ilikuwa 12 grams per deciliter, utapata katika safari ya mimba inashuka. So ukikula vizuri ni kuimaintain ama kuiweka katika ile level ambayo inastahili, yule mtoto anapata good supply ya blood na wewe pia unapata enough blood so that hata kama ni ule katika ile kazi zako za day, za kila siku unaweza kuziendeleza. So kukula ni very important ama ni muhimu sana katika hii safari. Na nasema kukula mboga, kunywa maji kwa wingi, hiyo pia ni jambo la maana. Na utapata wa mama wengi sana ile katika miezi ya kwanza wanakuambia wanashindwa kunywa maji. Lakini ni vizuri ujikaze tu, ukule, ukunywe maji, upate kupumzika. Hayo mambo matatu ni muhimu sana. Alafu pia na sasa kuenda clinic katika hapo mwanzo. Na unapotaja clinic, wapo wengi ambao huwa nakuta kwamba labda anapouza anasema mbona niko tu sawa, wacha nitaenda zile kama mbili ama tatu za mwisho. Kuna umuhimu gani labda ukisisitiza tu kwa faida ya mtu kama huyo wa kufuatilia zile clinics? Clinic wakati unapoenda kila mwezi ama kila wakati unatembelea hospitali yako ama unatembelea muuguzi wako, unatembelea daktari wako, ina maana ya kwamba utapewa ile advice, utaambiwa hiki na hiki la lile unapala una ile inakupasa kufanya, utaangaliwa, mtoto anapata kusikilizwa, ile kusikiza kama fetal heart rate yako yake inenda vizuri, utaulizwa maswali kama kuna shida mahali. Unapoeleza yule daktari ama yule muuguzi anapata kupick ama kujua jambo fulani ambalo wewe pia pengine uko unalijua. Tuseme for example umekuja unaumwa na tumbo. Wengi wanasema wanaumwa na tumbo hapa chini na kiuno. Yeye akisema hivyo anakuambia ni kawaida, wewe inaniuma. Huwa nasikia hivyo tu tangu hata mwezi uliopita nilikuwa hivyo. Huu mwezi mwingine nilikuwa hivyo. Lakini wewe kama daktari ama kama muuguzi utasikia hiyo akisema hilo jambo utaichukua kama point na utamwambia hapo pengine kuna shida. Ni muhimu tu tuangalie kipimo fulani, tuangalie kama kuna shida alafu tuitibu. Manake ile kuumwa na tumbo sana inakuwa ni infection ambayo inasababisha ama inatokea katika wamama wengi because of the low immunity in pregnancy. Because wakati unapata ile mimba, ile immunity yako sasa inakuwa inashuka chini na inakuja inakuwa you at a risk of getting infections now and then, especially kwa ile urinary tract infection, wengi wanaijua kama UTI. Hiyo inakuwa one common cause of these low abdominal pains ama kuumwa na tumbo pale chini. Na inatakana inatatuliwa wakati wewe unaenda hospitali. So ukikaa nyumbani tuseme mpaka ile miezi ya mwisho, utakosa pia madini ama madawa mengine ambayo unastahili kutumia katika ile mimba mwanzo pale ya kusaidia mtoto. Na jambo la muhimu sana pia ningetaka kutaja ni kuna abnormalities zingine zinatokea ambapo wamama wengi wanaweza kosa kujua. Katika ile hali ya ile mwezi ya kwanza tunasema the first 3 months kuna tembe ambazo zinaitwa folic acid. Kutumia hizo folic acid ni very important ama ni muhimu sana katika ile mimba because inazuia abnormalities kwa mtoto. Ndipo unapata mama ambaye tuseme kama kwa bahati mbaya ama njia nyingine anaweza pata mtoto ukapata ana shimo pale mgongoni, tunaita meningocele. Hiyo inasababishwa na kukosa ile folic acid katika ile miezi ya kwanza. So utapata yule ambaye hakuenda clinic kama ama mama ambaye anakuja anapata mtoto kama yule, ukimuuliza pale mwanzo ulienda clinic ama ulitumia dawa fulani kama hii, utasikia akakwambia sikuenda. So wengi wanakosa hiyo point ama hiyo chance ya kupata hizo folic acid na hizi dawa zingine ambazo zinasaidia kuboost your blood levels. Hizi kuna Pregnacare, kuna FIFO na zinginezo zingi ziko kwenye market. So hizo dawa wakati unapoenda clinic kila mwezi utapata unapatiwa na unawezesha mtoto wako kukua vizuri na wewe pia kupata ile afya. Na kuna pia vini vingi ambavyo vinatumika kwenye zile dawa kama omega 3 inasaidia mtoto wako kukua akili
that is brain, unapata so many things, ama unapewa madawa ambayo yanakusaidia kukua na mtoto wako kukua. Na kama kuna shida kama hizo infection, zinatibiwa mapema na zinazuia kuwa na any complication. Wow, asante sana. Na labda kabla tuweze kuingia kwa yale mambo ambayo labda mama akiwa mjamzito hafai kufanya ama zile tahadhari anafaa kuchukua sija akafanya mambo mengine akadhuru yule mtoto, labda ni kipi ambacho kikitokea wakati wa safari hii ya ujauzito, kitokee tu ghafla, mama anafaa kwenda kutafuta matibabu? Kwa sababu japo mengi mama anaweza akawa katika safari yake tu vizuri, anafuatilia clinic, lakini pakaja pakatokea kitu ghafla katika afya yake ambacho kinafaa kumfanya aende akatafuta matibabu ghafla. Yeah, kuna dalili zingine ambazo tunaziita danger signs kwa pregnancy. Danger signs ama dalili mbaya ni vitu ambavyo ustahili kuona kabisa katika safari yako ya mwezi, ambapo tumesema wakati mimba, unapopata mimba ama ujauzito, umefunga ile period yako kwa miezi 9. So hapa katikati ukipata ile bleeding anytime katika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hata wa 9 ama wa 8 ni dalili mbaya. So wakati mama ako nyumbani pale apate kuona kuna damu imetokea, hilo ni jambo la dharura. Yafaa uende hospitali hapo hapo ili uangaliwe sababu yake ni nini. Nyingine pia ni kama mama kusikia kisunzi, kuanguka chini. Hiyo dalili pia inaweza kuwa ni mbaya kwa sababu hawezi jua nini imesababisha ile kusikia kisunzi ama kuanguka. Sometimes ama wakati mwingi tunaweza sema pengine pressure iko juu, unasababisha ile dizziness, kuanguka. Hata kama magonjwa kama sukari, magonjwa ya sukari kama iko hypo ama hyper, iko juu ama chini, inaweza sababisha ile kusikia unasikia kisunzi na hata ukakosa fahamu, vitu kama hizo. Dalili lingine pia ni kama kusikia kabisa haukuli chakula, umekuwa hauna nguvu, mpaka mwenyewe unasikia kama haujiwezi. So unafaa uende hospitali na uonekane, utibiwe ili kuzuia ile shida kuleta madhara mengi zaidi ya hapo. Wow, asante sana. Ni mambo muhimu ya kuzingatia, msikilizaji. Tuko na muuguzi Regina Mbete akizidi kutueleza mengi zaidi kuhusiana na safari ya ujauzito, na baadaye pia muda si mrefu nitakuwa nikikupa nafasi uweze kuuliza swali lako lolote lile ambalo unaweza ukawa nalo, ili tukizungumza mengi zaidi kuhusiana na pregnancy na hii safari yote. Yapo mengi tu ambayo tunaweza tukayagusia, lakini tunataja tu yale muhimu, kisha baadaye nitakuwa nikikupa nafasi ya swali wapo labda kuna lile ambalo unahisi kwamba linakupa msukumo sana ambalo ungependa kujua, atakuwa kitusaidia hapa studio. Ni labda ni yapi ambayo huyu mama afai kuyafanya wakati ambapo yuko mjamzito? Jambo la kwanza mama afai kufanya akiwa jambo mzito, tunasema mama inafaa apumzike kwa muda wa kutosha. Sasa kuna zile kazi ambazo zingine kama ulikuwa ukifanya itabidi uziache, kama kazi za kuinua, kuinama sana, kusimama sana. Hizo kazi ambazo zinakuchokesha, yafaa wakati wa ujauzito kama ni kazini pale ujieleze ili upate usaidizi, ama pengine kama uko katika ile position ya kuwa unafanya hizo kazi nzito, upatiwe kazi ambazo ni rahisi za kuwezesha kupita hiyo phase ya pregnancy. Pia haustahili kununua dawa pale kwa counter, kila pampo unasikia unaumwa, unasikia hivi, unasikia vile, haikupasi wewe uende pale kwa counter kwa pharmacy ama chemist ununue tu dawa, kwa sababu kuna dawa zingine zitakudhuru ama zidhuru mtoto. So inafaa only ile dawa ambayo daktari amekuhimiza utumie ndio utumie. So ni jambo la muhimu sana kutumia only the drugs ama zile dawa umeagiziwa, because ya kuzuia hizo complication. Pia wakati mama kwa mjamzito inapaswa apatiwe pia support pale nyumbani. So inakupasa pia wewe asiepe ama asikue mbali, inakaa kwa pale karibu. So ushiriki na yeye katika ile safari ili pia asikie ile safari na iko light ama iko nzuri, inampendeza. Saa ingine unamchukua au tunampeleka, unamtreat, that makes ama inamsaidia katika ile safari kwa njia kubwa sana. Kama ni watoto pale nyumbani pia inastahili apatiwe usaidizi. Kama ni mfanyikazi aletwe asaidie madada ama maanti wamsaidie, ili ule mama pia apate kupumzika. So ni safari ambayo kweli ni nzito na inahitaji watu wengi katika ile support ya ule mama.
Labda kwa faida ya mtu mwingine, umesema sana sana kuhusiana na kupumzika na vile wakati mwingine kupunguza ile kazi ambayo unaifanya. Tuzungumze kwa faida ya huyu dada ambaye ameenda amepata ujauzito, yuko peke yake, yule bwana naye amekimbia na akasepa yale majukumu. Kwake kuna umuhimu gani wa lile pumziko? Kwa sababu kuna yule anasema, mimi sijali, litakalotokea litokee kwa sababu mimi tu ndio najitegemea mwenyewe. Kuna umuhimu gani wa lile pumziko ambalo unalizungumzia mama anafaa apate? Umuhimu wake ni ile kusaidia ule mtoto akue na pia safari ikue rahisi. Kwa sababu kama ni bwana ama mwenye ile mimba, kwa sababu in such cases ama kwa kama such cases utapata pengine ni wasichana, ni msichana ambaye hajaolewa, ni msichana ambaye amepata tu mimba katika pengine akiwa shule na hajui afanye nini, na wakati huo ndo unapata hana mtu karibu wa kumsaidia. So anasikia kwamba inamtuma yeye afanye ile kazi ili kujisaidia. Lakini ningetaka pia kumwambia hivyo hivyo tu, kama ni kazi anafanya kwa masaa fulani anafanya, alafu anapumzika kwa masaa fulani. Kama ni kazi ambayo inampasa ingia asubuhi mpaka jioni, ndio ataingia, lakini wakati unafanya ile kazi usijisukume sana mpaka kiwango ambayo wewe mwenyewe unasikia hapana, siko sawa. So fanya ile kazi, lakini jipatie break, jisaidie, ama hata ongea na mwenzako akakusaidia mali anaweza. Na kama ni kazi ambayo unaweza pewa ruhusa ujipumzishe, sawa, omba ruhusa ujipumzishe ile pia ujisaidie na upate kubeba mimba kama miezi 9. Asante sana. Msikilizaji, ni wakati pia tukupe nafasi uweze kuuliza maswali, manake tukiamua kuzungumza atazungumza hadi tumalize muda wote. Nafasi ni yako sasa. Nambari zangu za simu zipo wazi: 0722479800, yani 0722479800, ama pia 0733579800. Iwapo kuna swali ambalo ungependa kuuliza kuhusiana na safari yote hii ya ujauzito, nafasi ni yako sasa. Baraka Tom, hello. Hello, karibu sana dadangu. Amina. Yuko hapa, sema naye. Nimesalimika. Aha, swali lako ni lipi labda? Yes. Ningependa kuuliza. Hivi unapata kwamba hii shida ya kina mama wajawazito kupata pressure imekuwa kubwa sana. Alafu na pia unapata wengi sana wanaenda tu hospitali unasikia ni Hatunaenda hospitali unasikia? CS. Aha, CS. Haya, asante. Haya, asante sana, atakuwa akikujibu. Haya, shukrani sana. Atakuwa akimjibu hewani. Samahani. 0722479800. Baraka FM, hello. Karibu ndugu yangu. Asante sana. Samson. Samson, karibu kwa swali lako. Swali langu mimi nilikuwa nauliza hivi. Aha. Babani mjana kapumzika kazi ya mapenzi na mke wake kama ni mjamzito. Oh, pole kwa kazi ya pumzike muda gani? Asante, swali muhimu hilo pia. Baraka FM, hello. Karibu sana ndugu yangu. Aha. Sorry? Asante, watakuwa kizungumzia kuhusiana na discharge kama asija muelewa vibaya. Aya, asante. Break FM, hello. Karibu sana dadangu. Karibu. Kwa hivyo nifanye kazi za mbani, nitulie,
Pole sana dadangu kwa kumpoteza mwanao. Atakuwa kikujibu hewani. Haya, shukrani sana. Break FM, hello. Hakikisha pia unapunguza sauti ya radio. Break FM, hello. Samahani, nasikia simu yako upande wako una tatizo. 0722479800 ndio nambari yangu ya simu hapa studioni. Labda tukijibu baadhi ya maswali ambayo yameulizwa, kisha baadaye nitakuwa nikirejea upande wa simu baadaye. Kwa jaribu kuangazia SMS. Samahani. Tuzungumze kuhusiana na huyo ambaye amezungumza kuhusiana na pressure. Nadhani ni Emily kutoka maeneo ya Mikindani. Asema mbona kina mama wengi wale ambao wana ujauzito unakuwa pressure nyingi, alafu baada ikifika wakati wa kujifungua naambiwa itabidi sasa apitie CS. Hiyo hypertension ama pressure ambayo nimesikia wawili wameulizia, kuna yule ameuliza kwa nini hypertension in common, na kuna yule amesema kwamba yeye anabeba miezi sita anaanza kuambua pressure iko juu, ako heart high risk, na kwa nini pressure alafu anafanyiwa CS. So kwanza kabisa hypertension ama pressure inaweza kuwa ni ile chronic ambayo tuseme mtu amekuwa nayo mwanzo, na kuna ile ambayo inakuja katika pregnancy. Na inaweza kuja katika hii pregnancy na ikose kuja katika the next pregnancy ama katika ujauzito mwingine. So siwezi sema sana sana ni kuna ile sababu haswa ya kusema imekuja katika pregnancy, lakini kuna moja out of 10 ama 2 out of 10 utapata haukuwa na pressure hata ukianza mimba, lakini ikifika miezi fulani haswa miezi 7, 8, 9 ndo sana sana pressure kwa mama wengine ambao hajakuwa na hiyo safari ya mwezi wa kwanza mpaka wakati wa miezi 7 inatokea. Kama pale kama muuguzi ningesema, tunasema ya kwamba kuna factors ambazo tunaziita placental factors ama inasababishwa na yule mtoto ambaye ako ndani yako, kwa sababu after kutolewa yule mtoto ile pressure huwa inashuka. So unapata ile pressure uendelee nayo tena. And that is kwa sababu that is why ama ndio sababu tunasema the placental factors ama ni kwa sababu ya yule mtoto ambaye tu ako ndani ile pressure imetokea hapa na pale. So uwezi sema wacha tufanye studies ama kwa tuhakikishe ya kwamba what caused this, lakini ya kwamba cha maana ambacho tunaweza sema inasababisha ni ule ujauzito tu ambao sasa umefika miezi, huwa inaanza miezi ya 7, 8, 9 na wakati mtoto anazaliwa immediately unapata yule mama pressure imeshuka, imekuwa sawa, akitumia madawa ni wiki 2-3 na anarudi afya yake ya kawaida. Lakini yule ambaye ana pressure ambayo ni chronic, imekuwa hata kabla apate mimba ile pressure yake ni ya kuendelea nayo hata kupata yule mtoto na kuendelea na maisha yake. Na labda wakati pressure inapotokea iko na hatari yote, kwa sababu hilo ndo labda wengi wanaweza wakajiuliza. Yes. Na ndo umesikia hawa wawili wamesema why CS na kwa nini nafanywa CS after nimefanya labor, nimetembea, nimeambiwa njia ijafunguka na ninapelekwa operation. So pressure ni kitu mmoja ambacho kwa sasa tunasema ni hatari sana sana kwa mama ambaye yoyote ana ujauzito. Inaweza sababisha kifo kwa mtoto ama kifo hata kwa yule mama, because pressure inapanda juu sana mpaka inamdhuru mtoto. Na ile pressure tunasema kwa Kiswahili ni msukumo wa damu, inakuwa na ile there is a placental deficiency ambayo placenta ndio ina supply mtoto damu ambayo inatoka kwa mama, na vile
nutrition ama ile inatakikana kwa mtoto oxygen na blood ambayo ina supply mtoto na all the necessities to grow. So wakati pressure inakuwa juu, kumbuka pia inakuwa juu kwa kupita kwa mtoto mpaka kwa mama ama kwa mama mpaka kwa mtoto. So ukiona pressure ambayo haisikii dawa, kwa sababu ya mwanzo utaanzua na dawa utapatiwa, wataangalia kama baada ya dawa dozi mbili tatu ama baada ya one day, two days ile pressure inaweza kushuka. Kama haishuki kabisa, ndo unasikia sasa ni afadhali tufanye operation, tuokoe maisha ya mama na tuokoe maisha ya mtoto. So unapata mama anaambiwa saa hiyo twende operation direct ama tufanye tukutua ule mtoto ile usaidike na pia mtoto asaidike. Because labda, hakuna mama ambaye angetaka kuenda hospitali atoke bila mtoto ambaye ni mzima. Na hakuna huyu ambaye pia ametoka nadhani ni kutoka maeneo ya Shanzu, ukiweza kuunganisha jibu lake na hilo ambalo umeweza kulijibu. Ama nasema kwamba pia alienda pale akawa anaambiwa tembee tembee kidogo kidogo na hivyo akampoteza mtoto wake. Kutokana na kile ambacho kama sijasikia vibaya akisema kwamba mtoto labda aliambiwa kwamba amechoka hiyo disappointment ya kupoteza yule mtoto. Yeah. So yeye kwanza alisema aliambiwa clinic ako at high risk. She's a high risk mother. High risk mother ni wamama ambao tayari tunasema hawa wenye pressure. High risk mother ni mama ambayo pia ana operation ya kwanza ya pili amefanyiwa, ama sababu yoyote daktari ameona huyu mama si mama kama wale wengine, kuna sababu afuatiliwe karibu karibu na akuwe monitored as a high risk mother. So anapewa ile special clinic inaitwa high risk clinic, anapopatiwa hata baada ya wiki mbili na si kama kawaida wale wa mama wengine wa mwezi mzima. So yeye anapoambiwa njia haijafunguka, inampasa afanyiwe operation na kuokoa maisha ya mtoto kwa sababu ya pressure imeenda juu, ni kwa sababu daktari already ameona hapa tukiendelea utakuwa na hatari ya ule mtoto. Tutapoteza mtoto na pia kuna uwezo wa kupoteza mama. Ama ambapo ukisukuma sana ile tuendelee ili tuzae normal, utapata mtoto amezaliwa vibaya, mama amekuwa vibaya, anaenda kwenda ICU. So wakati ambapo daktari amekueleza kwamba mimba yako iko katika high risk au kumpa msukumo kwamba mimi nataka nomo ama vingine, maana kitakuwa hatari. Ukisikiza daktari inakuwa bora zaidi, because hakuna daktari ambaye atatamani kupatia tu mama operation bila sababu. Inafaa unasikiza daktari ili upate usaidizi, uavoid hizo, kuna uavoid hiyo complication. Na kuna yule kweli atajaribu hata kukeuka ile sheria ya daktari, aende kutafuta second opinion, third opinion, and pengine hata atake kufanya njia zake za kutumia miti ya shamba ama kuzalia nyumbani. Utapata hatari sana. So ukifika katika hospitali kubwa zile za referral, utapata pale maternity ama pale ya maternity kuna mama wengi wametoka mbali kule, wameletwa pressure ziko juu, wako katika hali mbaya, wanahitaji operation immediately, na unapata huko theater zimejaa. So ni vizuri pale mwanzo daktari anapokuambia kitu, kama ni dawa tumia ushukishe pressure, ili pengine pia angalie kama anaweza kusaidia kuzaa normal, because pressure zingine huwa za kubali kusikia, zinasikia dawa na zinashuka, lakini kuna ile itapata kusikia dawa kabisa, itakuwa juu, na hiyo tunaita uncontrolled blood pressure. So inabidi daktari afanye operation. Asante. Zungumza kuhusiana na discharge, ambayo kuna moja ambayo ilikuwa ameuliza kuhusiana na hiyo discharge. Yeah, nilimsikia vizuri akasema kuna ile majimaji natoka ama I think alikuwa anasema hiyo discharge. Discharge during pregnancy kwa mama inakuja ambapo sana kuna infection. Ndio utapata mama akija anakuambia ninaona discharge ya white, iko majimaji. Ile ni discharge ambayo inakuja mara kwa mara, kama niliposema pale mwanzo kuna ile low immunity and high risk of getting infection, especially ama sana sana ni pale kupitia kwa njia ya mkojo. Hiyo ndio inaleta the first the common infection kwa mama na inaleta hiyo discharge. So utapata anapata ile majimaji, lakini si kawaida iendelee sana. So ningependa pembi kumwelezea yule anapaswa ampeleke kama ni mke wake ama ambaye anapata hiyo shida, mara atibiwe na utaona inaisha baada ya siku tano ya kutumia madawa. Asante. Kuna mwingine ambaye alikuwa ameuliza swali, japo ulikuwa umejibu sehemu ya swali hilo. Kuna wale ambao hawapati zile symptoms zozote, yani ujauzito ndio huo wameupata, lakini kule kutapika hakuna. Zungumza watu kama wale. Watu kama hao ama wamama kama hao sio abnormal. Ni kawaida. Kwa sababu kuna ule
mwili wake una nguvu ya kutosha, ina kinga ya kutosha, immunity iko juu, ama maumbile yake tu tuseme apati hiyo kuadhirika na morning sickness. Tuseme hata mimi mwenyewe nikipata hiyo huwa sina hizo dalili kabisa. Nitapata hata ndio niko extra active kwa sababu nasikia niko kawaida tu. So ni kawaida kutopata hiyo dalili kwa wamama wengine, na kuna mwingine day one ama 1 month utafikiria ndo amefika miezi 9, hajiwezi, hawezi kula, anakuwa sasa hata mume wake anashindwa huyu nimfanye nini. Chakula chote analeta pale lakini hali kwa sababu ya ile morning sickness. So kuna wale watapata hizo dalili na kula ule kabisa hatapata, ama atapata moja tu akose zile zingine. Asante. Kuna Samson ambaye ana labda anajiuliza swali langu, mbona mali unalibania bania? Nauliza kazi afanye mpaka lini? Najua ameuliza kwa niaba ya baba wengi kule nje ambao Lisa, vipi basi majukumu yangu ni yatekeleze kama nini? Ndio nampa chakula ya kwangu nami nile mpaka lini? Hiyo haina zuizi kabisa. Kupata mimba ningesema haina zuizi kabisa katika ile ndoa kuendelea. Inapaswa wewe kama mama ujielewe na ujijue, ili ujue kwa leo nitaweza, kwa kesho sitaweza. Na pia mume wake vile vile amuelewe hivyo. Kama leo amesema amechoka, mpe time. Kesho iko. Kama ni asubuhi wa leo, mpe jioni. Na kama ni jioni, mpe asubuhi. So inategemea vile mtakapo balance. Ningesema hata kunao wanafanya hiyo kazi ama wanaendelea na ndoa ile mpaka mwisho ama miezi 9. Kuna wale mama nyana nguvu sana because unaona pia sayo bwanako ukimwachilia sana pia itabidi ya saingine anarauka kesho kwenda na so hiyo ndio hivyo. Kuzuia hiyo ile mume wako pia kuteseka ama kukua na ile tunasema nini sasa, niseme kiu ama nini kile kuchepuka chepuka jitolee pia wewe ile at least ile unaweza leo, ukiweza kesho ukishindwa hivyo balance ndio yule pia asikie ana play part because amejitolea, amekuletea chakula, amekupatia nini, amekupeleka clinic. Alafu miezi 9 yote ukikaa hivyo naye atakaa wapi? Atakaa nje. Utamfanya so, inategemea na wewe na mke vile ambavyo mtaelewana. Na pia yeye ajitie at least ajitume kidogo. So haina limit, inaweza enda mpaka miezi 9, haidhuru mtoto. Ile ambapo tu kama ni mgonjwa tuseme kuna hizo risk complications ambazo tuliongelea, kuona damu, kuumwa na tumbo, at that time mpe time apumzike, and then akipona kabisa amesikia mwili umerudi kawaida, then kazi inaendelea. Sawa sawa Samson, kazi iendelee hadi mwisho wa safari. Na labda kwa faida ya mwingine kwa faida ya mwingine, kuna wale ambao huwa nakuta kwamba dada anasema kwamba wajua ujauzito huwa na mambo mengi, na wapo wale pia huwa nasikia akisema kwamba mimi sitaki hata mwanamume anikaribie kabisa. Yaani sijui kama huo ni kawaida ama labda hiyo ni vipi. Kwa faida pia ya mwingine anasema kwamba ndio wewe unanisukuma, lakini kwangu mimi nasikia kabisa hata sitaki kukuona karibu na mimi. Hiyo tu ni kweli. Lakini inaitwa tu mood unasema mood swings. So unapata kuna wale pia watapata wanataka hiki, wanataka kile. Kuna wengine wanasema mimi hata mwangu sikutaka kumuona miezi 9. Lakini ni mood swings. So akikwambia hivyo unamuelewa kidogo, unajaribu kumfurahisha hapa na pale because lazima maisha iendelee. Na ile mimba itakuja pita, mtarudi kawaida. So just mood swings ambazo pia kwa sasa kama wanawake inapaswa pia tujielewe. Kama ni mood swing na unajua kuna mood swing katika pregnancy, ukipata mimba ulijua kuna hizi vitu, then jaribu pia kubalance. Usiache mood swings ikubebe mpaka ujisahau, usahau mume wako, usahau watoto wako just because ya mood swing. Unashindwa umelala ndani kule, mood swing. Hapana, jitume kidogo. Adhibika kidogo ndio, ajibika kidogo ndio, at least pia wewe wale watu wasiwe mbali na wewe, wazidi kuwa karibu na wewe. Wow, asante sana. Msikilizaji, nambari zangu za simu ziko wazi. Nipokee tu maswali ama mawili matatu hivi ya mwisho, 0722479800 ama pia 0733579800. Iwapo labda kuna swali lako ambalo tumeweza kufungia, nambari zangu za simu ziko wazi. Ya kwanza ni 0722479800 ama pia 0733579800. Tunapomalizia break FM, hello. Karibu sana ndugu yangu. Naongea na Daniel Mutiso kutoka Likoni. Kwa upande wa mama pia mjamzito. Naam.
na kuna vile inaweza kuwa ni shida kwa mfano pia ana ugonjwa fulani wa mkono yani ambao uko ugoni inaweza athiri yule mtoto ikawa anaweza pata ile anaweza vitu ule ugonjwa kama vile kisukari papa magonjwa kama yale. Haya, asante Daniel, utajibiwa hewani. Samahani, 0722479800. Break FM, hello? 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 Samahani, hakikisha unapunguza sauti ya radio. Break FM, hello? Break FM. Karibu sana ndugu yangu. Mimi ni David kutoka Migadini. Karibu David wa Migadini. Niko anauliza daktari. Aha, nakupata vyema. Nilikuwa nauliza daktari, ni nini inasababisha mpaka unafika wakati mtoto anazaliwa? Ana shida mpaka akienda kupima pimo naona anaambiwa mtoto kuna shimo kwa roho. Ni mgonjwa gani analeta shida mpaka anataka mtoto kuna shimo kwa roho? Haya, asante sana. Atakujibu hewani ndugu yangu kutoka maeneo hayo. Baraka FM, hello. Baraka FM, hello. Karibu sana ndugu yangu. Nashukuru, ya kwangu njema, ya kwako na kuhofia ndugu yangu. Sijui hali yako vipi? Mimi nami niko sawa. Karibu. Sehemu za Kinango, Mkatana huyu. Karibu Mkatana kutoka sehemu za Kinango. Mimi nilikuwa nataka kuuliza hapa. Na pia swali langu linafanana na vile hata wewe ulikuwa umeuliza. Hali ya kwamba mama akiwa mjamzito anakuwa hajisikii kusongelewa ama kuwa karibu na watu. Ndio swali langu linafanana karibu na lako, kwa sababu mimi nilikuwa naja hapa. Mbona bado wanakuwa ni kana kwamba mwanamke akiwa mjamzito anakuwa na chuki kuchukia watu pasipokuwa na sababu? Hizi chuki Asante, tuyajibu hayo kisha tumwalizie. Chuki chuki tu, sijui kama hizo pia ni mood swing ama ni nini hizo daktari. Chuki chuki tunaweza sema bado ina fall katika hiyo mood swings tu. Kwa sababu kuna wale huwa anasema kwamba mimi naona mimba yangu imekukataa, imekataa mtu fulani hata sitaki kumuona. Lakini ni mood swings ndio, lakini hatustahili kuzi exaggerate. Kuna ule maybe atatake ile opportunity ya kusema ni mood swings ndio hakikisha amefanya kitu fulani fulani ama amemwavoid mtu fulani, lakini nasema sana sana ni mood swings. Zinakuja zinapotea. Na unaweza pata leo ako na furaha, kesho ana furaha. Leo amekuongelesha, kesho hajakuongelesha. So ni kawaida. Katika ile hali wewe muelewe na utaona baada ya hapo kama itaendelea then utajua ni jambo lingine. Kisha pia unajua ni mood swings zilikuwa. Kwa sababu sitajaisha. So ni mood swing, mood swing, ni mood swings all the way. Asante. Kuna David ambaye anauliza kipi ambacho kinasababisha huyu mtoto anazaliwa na lile shimo kwa roho. Kusema katika kiwango ambacho naelewa, kila mtoto anapozaliwa ama wakati ya pondani ya tumbo, moyo wake wakati ya pondani na mapafu yake wakati ya pondani ya tumbo hapumui vizuri, huwa hapumui wala huwa hapumui. Mama inatumia ile blood supply ya mama kusupply oxygen to the brain and lungs of this baby kwenye tumbo. So mtoto akiwa pale ndani yuko tu silent, hapumui mwenyewe kama wewe vile na mimi tunapumua. So anapozaliwa ile dakika ya kwanza kabisa ndo unapata mtoto anastahili alie immediately. Na asipolia utapata madaktari wanashughulika hapa na pale ili kumuamsha, kumfanya hivi na vile ili alie. Sababu wakati analia kabla azaliwe, back to that, kabla azaliwe kuna ile shimo kwa moyo ama kuna mahali ambapo huwa pana gap. Na ni kila mtoto ana hiyo gap. So wakati anapozaliwa akilia immediately with the first breath ndio ile shimo inapata kufunga. Akifanya tu ile shimo inapata kufunga because ame taking the first breath by himself or herself. So ile shimo linaitwa ovale or something. So ile shimo inafunga wakati ambapo ule mtoto anazaliwa. Lakini utapata wengine ile shimo inabaki haijafunga.
So utapata katika ile mtoto anapata ile shida ya kupumua, dakika ya kwanza, dakika ya kumi, masaa mawili, masaa matatu, siku ya kwanza, wiki mzima, itapaswa afanyiwe uchunguzi fulani wa moyo. Kama lile shimo ambalo ni la kawaida akizaliwa, anafaa alie na ijifunge. So wengine inajifunga mpaka inajifunga kabisa, lakini kuna ule yake itabaki tu wazi kwa muda. So ndo unapata wengine wanakuwa diagnosed ama wanapatikana na hiyo shida ya moyo sasa, kama ni kwa ile shimo. Lakini kuna shida ambazo ni za moyo tofauti na shimo sasa, ambao pia ni uchunguzi ama ni uchunguzi ndio itatuambia ya kwamba kuna shida ya moyo ukifanywa. Na si kwa bahati mbaya ama ni kwa sababu fulani yule mtoto ana ile shimo ama ugonjwa wa moyo, ni jambo tu ambalo limetokea. So inapaswa kama mzazi ama kama wazazi kuichukulia kama very important yule mtoto azidi kuonekana na daktari wa moyo na kufuatilia zile clinic, ili apate usaidizi na apate maybe kupona kutumia madawa mpaka ambapo anaendelea na maisha yake kawaida. Yeah. Kuna Dennis, na nadhani ni Daniel Mutiso kutoka maeneo ya Likoni ambaye ameuliza kuhusiana na magonjwa yasiyopona. Oh, na kama anaweza kumdhuru yule mtoto. Kuna yeye amesema about inheritance, inheritance akasema kuna epilepsy, kifafa na sukari. Ningeongezea hiyo hypertension. Kuna magonjwa ambayo ni they can be inherited na zingine ambazo si inheritable, ama mtoto hapati ile kupata ule ugonjwa kwa sababu mama alikuwa nayo. Lakini kama vile amesema epilepsy kwake, sana sana utapata inheritance in this condition. Hata kama ni mtoto mmoja kwa wale tano utakuwa nao, utapata mmoja amepata ile condition kama kupitia kwa genes ama genetic. Ugonjwa wa sukari ningesema pia inakuwa inherited somehow, kama iko katika familia, ama pressure, kama vile pressure pia inakuwa inherited. Utapata mmoja wawili katika ile familia atapata. So ukichukua history vizuri katika ile mwezi wa kwanza, ule mama akija clinic utamuuliza kama katika familia yao kuna any condition ambayo ni chronic. So akikutajia sukari, akikutajia hypertension, akikutajia epilepsy, then utajua huyu mama vile ambavyo utamhandle mpaka mwisho. Na ndio sababu ameuliza kama ni inheritable hiyo epilepsy ama kifafa, nimeelezea. Lakini ugonjwa wa sukari si lazima ule mtoto apate sukari kwa sababu mama alikuwa nayo. Tuseme tu pengine kama na watoto wawili, watatu, wanne, watano, kuna mmoja anaweza pata. So kuna ile inheritance which can happen or cannot happen in some condition, sio lazima. Well, asante sana. Naona muda wako tunao umekimbia mbio sana, manake ni saa 5 na dakika 1. Maswali naona bado yapo mengi tu. Inatabidi tu umalizie hapo. Labda maneno yako ya mwisho ni yapi? Zungumza na huyo mama ambaye ndio yupo kwenye safari yake ya ujauzito, kisha labda tupatie namba yako kwa mtu ambaye tumefungia nje. Kwa sasa tupatie maneno yako ya mwisho kuhusiana na swala lote hili. Okay, tukimalizia, nashukuru sana kwa waliopiga simu na kuuliza maswali, wamechangia sana katika kipindi. Na nikimalizia, ni tasema ni muhimu sana katika hii safari ya ujauzito, mama kujiangalia kabisa na kujua hizi dalili ambazo tumetaja hapa na pale, azijue. Na anapoona dalili moja inapotokea kama hiyo ya kusikia kisunzi, kusikia kichwa kinauma, kuona damu, ama kuona katika ile tuseme mimba iko miezi 9 ama 8, unapata maji yanatoka, hizo zote ni dalili mbaya katika, ama kusikia mtoto hachezi kawaida kwenye tumbo wakati mtoto ni mkubwa, miezi 5 kwenda juu, unapata mtoto hachezi vizuri, umsikia akisonga songa, ni dalili ambazo azitakani kuwa unazignore ama unazisema ni kawaida. Inakupasa ufike hospitalini mara moja, daktari akuone, na anapokuagiza ufanye kipimo fulani ama scan fulani, fanya ili ufaidike na mtoto wako afaidike. So kwa ufupi ni hayo tu, ujiangalie, ujielewe, na pia ufate maagizo ambayo unapewa hospitalini na daktari wako ama muuguzi wako. Yapo maswali mengi sana ambayo tumeyafungia huko nje. Namba yako ni gani kwa mtu ambaye angependa kuwasiliana naye? Kila saa mimi napatikana katika namba ya Safaricom, 0720 311 0 6 4 6 4 0 7 2 0 3 1 1 0 6 4 0 7 2 0 3 1 1 0 6 4. Kwa hiyo nambari atakuwa kupata hapo.
labda kwenye mitandao ya kijamii? Niko katika Facebook, najita Regina Betty. Niko katika YouTube, niko na channel pale, najita Regina the Nurse. Na niko katika Instagram, Regina the Nurse. Nina vipindi vingi.